wanasherehekea washindi wa jana, lakini usiku wa leo ni kwamba Kenya inaendeleza safari yake ama juhudi zake za kutafuta dhahabu kwenye mbio za mita 800 wanaume. Usiku wa leo kutakuwa na Emmanuel Karil, yupo mwingine anajulikana kama Fagas Mdotich. Naomba uonyeshe wa Kenya waone wachezaji ambao kidogo. Huyu ni David Rudisha, anashikilia rekodi ya dunia mbio za mita 800 mwaka 2012 huko London. Aliandikisha rekodi hiyo mpya ambayo imesimama hadi sasa dakika 1:40.91, na nasubiri kuona nani atakayevunja rekodi hii. Imesimama kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Nani atakayekuja kusaidia sana kuvunja rekodi hii? Kiashiria cha kuvunja rekodi kwa mbio za mita 800, alifanya hivyo hivyo Rudisha, mzunguko wa kwanza ukifanikiwa kabisa kuzunguka mzunguko wa kwanza na sekunde 49.28, uko ndani ya ile idadi inayohitajika ya sekunde ya kuvunja rekodi. Kwa hivyo ukifanya mzunguko wa kwanza na sekunde 49.28, uko ndani. Sasa hawa ndio wa Kenya watakawakilisha Kenya kwenye mbio hizo. Mchujo wa kwanza kabisa atakuwa Emmanuel Wanyonyi, Alex Ngeno Kipngetich, Ferguson Rotich na Emmanuel Kuril. Ukiangalia wanariadha hao, masaa ama saa ambazo wameandikisha, Emmanuel Kuril dakika 1:43, Ngetich dakika 1:44, Ferguson Rotich dakika 1:42. Emmanuel Kuril, bingwa mtetezi wa mbio za mita 800 katika mashindano ya dunia, atakuepo pale dakika 1:42.05. Ana nafasi kubwa sana ya kupunguza muda huo, kuvunja rekodi. Ana nafasi kubwa sana kutamba kwenye mashindano haya, na atakuwa na upinzani vile vile kwenye mashindano ya mbio za mita 800. Sasa mbio za mita ama finali, itakuwa ni finali hii, mbio za mita 800, 1500 kunradi wanawake. Itakuwa ni mwendo wa saa nne usiku nadhani, ambapo Faith Kipyegon na Nelly Chepchirchir watakuwa wanawakilisha Kenya kabisa kutafuta ama kusaka rekodi ambayo kidogo Faith Kipyegon anaishikilia kwa sasa. Tusubiri tuone Nelly Chepchirchir atafanya nini, lakini Faith Kipyegon hapo tunatarajia sana kwamba ataandikisha rekodi gani tena hapa, ama atakuwa na shinda. Manake hapa tuna dhahabu, kama tuna dhahabu tuna fedha, lakini sana kabisa toka Faith Kipyegon ambaye ni Faith, na tuna imani na yeye atakuwa na shinda dhahabu. Sasa tuangazie sasa taarifa nyingine hapa, ambapo kuna wachezaji ama wanariadha wanapojiandaa, hebu jiulize wanafanya nini.